Jonzia, tunasema tunafanyaje? Kwa majina naitwa Ivan Skipkorir Sarem. Tumesimama hapa leo. We are saying, Mr. President, listen to us. We have no problem with you. What we are saying no to punitive taxes. Yes. Jonzi, mnakubali? And also we are saying, we do not want. Tunasema hawa cartels wanatusumbua. Hatuwataki. We are saying no to punitive taxes. Bad governance. What we want is transparency, and as youth, what we also want is accountability. Gen Z power. We are rejecting this bill. Finance bill. Finance bill. We reject. Ina dunia. Unakata Zakayo. Ashuke. Zakayo. My name is Mesha Kiprotich. I'm a youth from Kericho County. We are so much disappointed in the parliamentarians of Kericho County. Yes! All the MPs who voted yes to the punitive taxations, we are saying no to them. Because we as Gen Z don't want, we don't want dialogue. All the dialogue we want is reject the finance bill. That is all that we can say. Mimi ni mkaji wa Kericho, na wengine wote hapa. Tumefika hapa ku reject bill ya finance bill 2024. Sisi kama vijana tumevinywa na tumeonekana. Tumeonekana na bili sauti yetu isikike. Sasa hamtaki tuoe. Hamtaki tuoe. Tunataka mpaka mayai, tunataka mpaka viazi. Tunataka mali. Hii Kenya tumeibiwa. Hii Kenya tumeibiwa. Sisi kama vijana tumesema no. And we are coming down to county government. Ama county government tunakuja. Tumanzia juu tunakuja mpaka county government. Mpaka chini, mpaka MCA. Mambo na suit hatutaki. Kabisa. Mambo na races kukabila hatutaki. Hatutaki, we are tribeless. Hapa Kericho tunasema tangu MCA mpaka governor tunasafisha. Si lazima mmaze miaka zao tano. Ni lazima. Ni lazima.